Raila hakuna mali anaenda. 2027 Raila bado ako kwa debe. Lazima tupigie Raila kura. Raila hajapata uongozi. Kitu ambacho inafanyika Kenya saa hizi, watu wanaabudu miungu. Hakuna si Mungu anaabudu saa hii. Watu wanaabudu miungu. Na watu ambao kwanza wachungaji. Watu ambao wanaanguka kanisani sana sana na wamama. Mbona wababa waangukagi? Ruto saa hii kitu ambacho inafanyika ni mashetani zinampiga. Zinampiga kabisa. Na bado Moi ameongoza for 24 years hii haitakuwa ifanyika. Vua iko yumiza watu. Kibaki akaingia akaongoza miaka 10, vua ikuua watu. Uhuru akaingia mwana wa Kenya, bwana kijana wa Kenyatta akaingia, watu hawakufa na maji. Sasa wewe Ruto, hata sijiulize tu ni namba inaendelea. Yaani wewe serikali yako umekomaliza tamu yako miaka 5, acha nikwambie hakuna kitu kizuri utaona. We are not regretting. Sisi tulipigia Raila Molo Odinga kura na bado hatu regret. Mimi ni mjaluo, hatu regret kupigia Raila Molo kura. Na 2027 bado hata kama aliibiwa bado nitapiga kura nyingine. Sasa sasa hicho Zakayo, wewe ni farao, moyo mgumu kama farao. Nairobi miaka yote shauwa watu na maji Nairobi. Nairobi. Nairobi capital city. Capital city ya Kenya. Tunaomba Mungu Baba peleke hiyo mvua status kwa Ruto huko. Imuhamishe huko. Tunaomba peleke hiyo mvua huko. Peleke mvua kwa status huko. Watoke huko watu. Mtu wa Mungu atolewe huko, huyo mtu ambaye alikuwa anabudu Mungu. Na Chebukati tunasikia tu ni mgonjwa. Tunangoja tu. Tusikie tu at a breaking news. Chebukati is dead. Oh, Chebukati is no more. Tutaruka hiyo siku tutasherekea. Hata hiyo siku kama sina pesa nitanunua kuku. Wabunge oye. Wabunge oye. Kwa majina ni Nicholas Onyango Nyuro, mzaliwa mkaji wa Nakuru, bunge la Manyata. Jambo la kwanza, nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema kwetu, amekuwa mlinzi wetu, hatujaona mabaya. Jambo moja ningependa kuongelea, jambo la kwanza, nilisikia mtu mmoja akiongea maitwa Cheriot. Hata anasema kwamba huyu mzee ni kama alilaniwa. Ati Ruto anamtafutia kiti ya AU. Kwanza acha niwaambie, Raila hakuna mali anaenda. 2027 Raila bado ako kwa debe. Lazima tupigie Raila kura. Raila hajapata uongozi. Hata kama watu wanina watampigia kura, Raila bado tampigia kura 2027. Na wacha niwaambie kitu moja. Raila mtafuti favor kwamba tumemtafutia kazi. Huyo mtu ni mtu alishatafuta kazi. Huyo ni mtu ambaye alishajiuza. Huyo ni mtu ambaye anajulikana. Na wacha niwaambie kitu moja. Raila ni mtu hawezi kufa saa hii. Wengine wanamtamania kufe. Unajua maana umejua wanasema kuita Raila Molo sija Guambo. Mjajia maana ya Guambo wa Kijaluo. Aguambo maana yake ni kitu ambacho ni galagala, kitu ambacho ieleweki, kitu ambacho aguambo kwa Kijaluo. Maana yake ni kitu ambacho ieleweki. Huyo mtu amwezi mkamuelewa. Na hiyo kiti ya AU nitasema kwamba Raila hiyo kiti ya AU hata usiende. Kwanza alishagundua kwamba ni trick mnataka ile mfanye wa Kenya wapora. Kenya hapa kuna pesa, si kwamba kuna pesa Kenya hapa. Na Ruto kitu lazima ajue kwamba Ruto serikali Mungu aliondoka Kenya kitambo. Mswaida huwa mnashinda mnasema kwamba atio Mungu amekasirika. Mungu hajakasirika na Wakenya. Mungu ndiye aliondoka kwa Kenya akawaacha watu manabii maprofeti ambao mliamini mkafuata ndio sahi na walamba. Kwanza mkiongelea saa hizi acha nikwambie kitu ambacho inafanyika Kenya saa hizi watu wanaabudu miungu. Hakuna si Mungu anaabudu saa hii. Watu wanaabudu miungu. Na watu ambao kwanza wachungaji. Watu ambao wanaanguka kanisani sana sana na wamama. Mbona wababa waangukagi? Wamama wanaanguka nasikia. Unafikia ni pepo ingia kwa mlukume si pepo unakia mashetani ndani. Kwanza kitu ya kwanza acha nikwambie umeshaona baba akianguka kanisani. Ushaona waweza wakaanguka. Umeshaona baba akianguka kanisani. Kama si wamama ndio wanaangukaga kwa sababu wanajua kwamba waibia kina mama. Waguzie kina mama kibia kina mama. Wacha niwaambie kitu moja. Kuabudu Mungu, maana kuabudu Mungu ni nini? Kikuabudu Mungu inamaanisha hivi. Chochote ambacho inachukua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Hapa Kenya kulikuwa wanaabudu Mungu. Hapa Kenya watu walikuwa wanamtii Mungu. Hapa Kenya watu walikuwa wanaheshimu Mungu zaidi. Lakini this time round kitu ambacho inafanyika ni shetani anatawala. Saulo alipomkosea Bwana, maandiki nasema kwamba alipoenda pale Mungu akamkosea Bwana. Bwana akamwacha akaanza kuota mapepo na mashetani zikimpiga. Ruto saa hii kitu ambacho inafanyika ni mashetani zinampiga. Zinampiga kabisa. Na bado acha niwaambie ukweli. Sasa hii ndio mvua imenyesha. Sasa hii ndio acha nikwambie. Moi ameongoza for 24 years hii haitakuwa ifanyika.
vua iko yumiza watu. Kibaki akaingia kaongoza miaka 10, vua ikuua watu. Uhuru akaingia mwana wa Kenya, bwana kijana wa Kenyatta akaingia, watu hukufa na maji. Sasa wewe Ruto, hata sijiulize tu ni namba inaendelea. Yaani wewe serikali yako umekomaliza tamu yako miaka 5, wacha nikwambie hakuna kitu kizuri utaona. Itakuwa ni kunguruka kala kunguruka kala kunguruka kala mbako ndio kadiko uongozi. In fact, we are not regretting. Sisi tulipigia Raila Molo Odinga kura na bado hatu regret. Mimi ni mjaluo, hatu regret kupigia Raila Molo kura. Na 2027 bado hata kama aliibiwa bado nitapiga kura nyingine. Sitaogopa kupiga kura. Kwa sababu gani? Lazima tutimie, lazima tufike katika tamaa yetu. Lazima Mungu atasikia kilio chetu. Lazima Mungu atatukomboa katika mikono ya mtu. Huyu mtu kwanza alisema kwamba hitu hata kita zakao zakao ni jina. Ni sawa. Sasa sasa hitu zakao, wewe ni farao. Moyo mgumu kama farao. Wewe ni farao kabisa. Yaani in fact niliwaambia kwamba Zakayo alibia watu lakini Zakayo alirudisha pesa. Kwanza maandiki nasema kwamba akarudisha mara 4. Huyu Zakayo arudishi. Huyu Zakayo kwanza pesa elino ilitolewa, walikula. Waliweka kwa mfuko. Ndio maana sisi watu wanaadhirika. Vua inamaliza watu, ukienda hapa watu wanaumia na maji. Ukienda Nairobi, Nairobi hiyo miaka yote shauwa watu na maji Nairobi. Nairobi. Nairobi capital city ya capital city ya Kenya mpaka inaingia kwa airport. Bwana ingia kwa airport. Sasa tunangojea hiyo mvua. Tunaomba Mungu Baba peleke hiyo mvua status kwa Ruto huko. Imuhamishe huko. Tunaomba peleke hiyo mvua huko. Peleke mvua kwa status huko. Watoke huko watu. Mtu wa Mungu atolewe huko, huyo mtu ambaye alikuwa anabudu Mungu. Aduma, in fact tumechoka. Wewe bwana tumechoka na wewe. Ukijua vile tumechoka na wewe. Sasa tusikia tu. Kwanza mtu ambaye alikuweka huko, mtu ambaye alikupatia hiyo kitu ni Chebukati. Na Chebukati tunasikia tu ni mgonjwa. Tunangoja tu. Tusikie tu at a breaking news. Chebukati is dead. Oh, Chebukati is no more. Tutaruka hiyo siku tutasherekea. Hata hiyo siku kama sina pesa nitanunua kuku. Watu sasa wanaumia hapa lakini mnachukua watu kama cheza. Na wabunge ambao tuliwachagua tunaongojea. 2027 nyinyi. 2027 tunaongojea. Tunaongojea kabisa nyinyi. 2027 sio mbali. Sasa tumebatiza miaka ngapi? Sini 3 years. Sini 3. Hata ishafika karibu ifika. Ngoja mtajua mjui tuko na nyinyi 2027. Kwa sababu hii system yetu yote kutokea juu kiongozi mkuu mpaka wote ni majambazi wote. System ya majambazi, wanyang'anyi. Wote tutaona 2027 tuko na nyinyi. Mungu amani wasaidie.